serikali gatuzi na hata sehemu ya hizi mzahanati hawasemi ule ukweli, lakini kuna baadhi ya watu wameanza kuaga kwa sababu ya upungufu wa chakula katika maeneo yetu. Kwa hivyo ni imani yangu kwamba serikali kuu na serikali gatuzi wataweza kushikana na kuweza kuleta msaidizi ambao unastahili katika eneo hili, ili tuone kwamba hakuna watu wengi ambao wataangamiza maisha yao.